Karibu ndugu mtangazaji, hii ni Philly TV. Tuna mzee hapa, nimepewa nafasi ndogo tu ya kumuuliza swali moja mbili mzee wetu hapa. Mzee tafadhali, watazamaji wanahitaji kujua jina lako, unaitwa nani? Mimi naitwa Wiliam Alimasi. Anaitwa Wiliam Alimasi. Hapa ni sehemu gani hapa tulipo? Hapa tuko Lancaster, sehemu ya Mkutano. Tumekutana familia kama Babondo kuja kusherekea na kufahamu ambao wapya na wazamani ambao walikuwepo hapa, na wapya ambao tumewapokea, na watoto wapya ambao tumewazaa. Kwa hiyo wapya wanaanza kwa umri gani kwa hapa mpaka mwapokee sehemu hii? Sio wapya eti wamezaliwa hapa, ni wapya ambao wametoka nyumbani kuja hapa, na wale waliotangulia wamepokelewa na wazamani wengine wakatambulishwa kama wapya wengine. Na sisi tumetambulishwa kama wazamani kwa sababu tulikuta wengine hapa wapya, walikutaniwa wapya. Wazamani ambao wamekutaniwa hapa wakatutambulisha kama wapya, lakini sisi sio wapya tena, tuliwatambulisha ambao wamekuja tangio mwezi wa 11, tangio mwezi wa 9 mpaka sasa hivi. Na tumeingia kwenye mwaka mpya, lazima tuangalie mwaka ujao tutakuwa na wengine wangapi. Mzee amesema kwamba wao ilikuwa ni tukio la kuwakaribisha watu wapya hapa. Wewe una umri gani au una muda gani hapa Lancaster? Sasa hivi nimeeneza miaka 5 na miezi kama 2, kwa sababu nimefika hapa 2016 mwezi wa 9. Ndio nimefika hapa tarehe 22. Nimefika hapa Lancaster. Hapo umekuja na mke au ni wewe mwenyewe single namaanisha? Nimekuja hapa na jamaa yangu yote, maana familia nzima. Na mke na watoto wa 6. Mzee, tuna swali moja la kuhusiana na ukimbizi na hapa. Watu wengi ambao, nafikiri wewe ni mkimbizi, si ndio? Ndio maana yake. Kuna swali moja ambao watu hujiuliza. Kuna utofauti gani wa kule, utofauti mkubwa wa kule ambao tulikuwa umetokea na hapa ulipo? Kuna utofauti gani mkubwa zaidi hapa? Utofauti upo. Kwa sababu kuna utofauti, tumetoka kule tulikuwa wakimbizi, hapa tumeitwa wakimbizi, lakini sio ukimbizi ule kama tulivyokuja kule. Ndio utofauti upo. Sangine kuna swali lingine unaweza kuuliza, kuna maswali gani unaweza kuniuliza, lakini utofauti ni kusema sisi kule tulikuwa wakimbizi kweli, lakini hapa sio wakimbizi, kwa sababu kama ni mwenyeji tunakaa wote kwenye nyumba moja, tunapanga wote, tunalipa sisi wote. Huu sio ukimbizi. Ingekuwa ni ukimbizi, tungetengewa sehemu, tukaambia hapa hao wametoka Senegal, hao wametoka DRC, hao wametoka Tanzania. Lakini hapa hatujui kama huu ni mkimbizi, huu ni nani, lakini huu sio ukimbizi. Hapa tumekuja kuandaa ambao watu wametuandalia makao ya 3. Makao ya 3 sio ukimbizi. Tunaitwa wakimbizi, lakini sio ukimbizi kwa sababu hatujakuwa na kambi. Hatuna kambi hapa ambayo imejengwa na UNHCR wala imejengwa na Umoja wa Mataifa. Hapana, hapajawa kambi hapa. Kuna faida gani za msingi ambazo unaziona hapa ambazo kuzipata huko ulipotokea? Faida za msingi ni nyingi, ambao hapa tumepata faida za msingi. Kuna watu wamepata ajira, kuna watoto wamesoma mpaka wameenda vidato vyote ambao wanajiwa, mtu anaweza kujitahidi. Watu wamesoma hapa, wameenda shule ya msingi, chekechea, shule ya msingi, wameenda sekondari, mpaka wameenda college, mpaka wengine wameenda university. Ambao kwetu ilikuwa ni gharama mtu kutoka university, kutoka shule ya chekechea mpaka kwenda university, ni gharama kubwa kwa vizazi. Ulisema kwamba ulipotokea ulikuwa mkimbizi. Kwa nini ulikuwa mkimbizi zaidi? Watazamaji wanataka kujua kwa nini ulikuwa mkimbizi na sasa hivi uko hapa. Watu lazima wafahamu kama tulikuwa wakimbizi kwa sababu yalitokea ukimbizi huyo umetokea kwa ajili ya vita kutokea Kongo, mapigano ya familia mbili
tunaweza kuita sio familia, uvamizi kutoka Rwanda na Burundi kuvamia Kongo, na watu wakaamua kukimbia, kwa sababu ukimbizi hauwezi kuamua eti nitakimbia huku wala nitakimbia huku. Kuna watu wamekimbia South Africa, wengine wakakimbia Tanzania, wengine wakakimbia Burundi, wengine Kenya, wengine wakakimbia Rwanda, wengine wakakimbia Uganda. Lakini kulingana na ukimbizi unategemea na mtu mwingine alivyokimbia, lakini sisi tumekimbia kuhusu vita ya Wanyarwanda ambao wamevamia nchi ya Kongo. Sasa na swali lingine la mwisho la kusema kwamba ulikimbia ulikimbia Kongo vita kama ulivyosema, na vita si kwamba miaka yote vinaweza kudumu, miaka nenda rudi. Iwapo vita vikiwa vimeisha kule na tayari hapa kuna watoto ambao umewazalia hapa au kuna watoto ambao umekuja nao hapa, unawashauri nini kuhusiana na nchi yako ambao ulitokea? Hiyo swali ni swali ndogo sana ambao kila mtu anaweza kuifahamu. Watoto wamezaliwa hapa, wamezaliwa na mkina Mkongo, ni wa Kongo. Ingalao wanasema eti mtu amezaliwa Marekani ni Marekani, lakini akunaga mtu anaweza kuzaliwa Marekani akaitwa Marekani na babake ni Mkongo, mama yake ni Mkongo. Atakuwa Marekani ambaye asili yake ni Kongo. Na mtu akisema ni Marekani asili yake ni Kongo, lazima uangalie mto hausahau mawe. Mto hausahau mawe, lazima mto upeleke na mawe na vitu vingine. Na mto hausahau kwenye ulipitaga. Kama mwaka huu mto umepita upande wa kushoto, na ndio siku ile upande wa kushoto ndio unapitaga, usisahau siku moja ukahamia upande wa kuume, ukasahau siku moja upande wa kushoto ndio mto unapitaga. Mkongo ni Mkongo, akunaga Marekani anaitwa asili ya Kongo. Huyo hiyo haipo, kwa sababu baba na mama ndio wanazaa mtoto na ndio asili ya mtoto. Asante sana watazamaji wa Philly TV, tumeenda kumuuliza maswali na tumefaidika sana kwa mzee wetu aliyoko hapa. Kitu kizuri ambacho tumekwenda kujifunza ni amekwenda kutuambia faida za hapa na tofauti wa hapa na kule alipotokea. Na sasa hivi tunashukuru mzee kwa kuzungumza na sisi kwa dakika chache. Unaweza kuambia nini watazamaji kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea hapa? Hili tukio lilikuwa nzuri, tena lina faida, kwa sababu alituonesha faida za kuwa hapa na faida za kuwa mtu anaitwa Mbondo. Mbondo sio kabila. Ndio ametuonesha. Mbondo sio kabila, Mbondo ni ule mtu ambaye ameenda nje ya nchi yake, ndio maana anaitwa Mbondo. Lakini kuna makabila mengi tu wanaitwa Wabondo. Na katika haya makabila ndio maana tunasema Mbondo ni Mbembe. Mbembe ndio anaitwa Mbondo. Sasa tukisema hii imetufurahisha kwa sababu imetuonesha kama katika ubembe kunaitwa watu wanaitwa Wabembe na Wabondo. Kuna wale wanasema Kibembe, wanaongea Kibembe, wanaongea Kibembe, lakini sio Wabondo. Tukisema kuna Wafulero, Washi, wameishi Ubembe, wanaongea Kibembe, lakini sio Wabondo. Mbondo ni ule ambaye ni baba na mama ni Wabembe ambao wanaishi Ubembe, wala wanaishi sehemu yoyote ile, Marekani, Uingereza, Kanada, Kongo, Malawi, Kenya. Lakini kama yeye ni Mbondo, lazima aitwe Mbondo. Lakini kama ameishi Ubembe lakini anaongea Kibembe, sio Mbondo, kama sio wa kabila Kibembe. Asante sana watazamaji wetu wa Philly TV, tulikuwa hapa na mzee wetu, alikuwa anatuelezea machache kidogo kufuatia na hichi kilichotokea hapa Lancaster, sherehe ambayo ilikwenda kutokea hapa Lancaster. Na hivyo pia tumekwenda kufaidika kidogo, amekwenda kutuelezea faida za ukimbizi na kwa nini yuko hapa. Asante, sikose kusubscribe Philly TV. Asante sana.
Hi guys, my name is Nyota. Welcome to PHILLI TV. Hi guys, my name is Flora. Welcome to PHILLI TV. Please don't forget to subscribe, share, like, comment. Thank you for watching. Thank you very much. See you next time. Bye. PHILLI. PHILLI.